Nimesikia klipu mbili tofauti. Nimeisikia klipu ya Mandala ya kuomba radhi, lakini nimeisikia klipu ya Captain Kizinga akiongea, akinihusisha mimi. Haya, naanza namba moja na Mandala. Mandala ameomba radhi, lakini ile radhi aliyoomba na imani tunaweza kuwa tunamuonea bure, hajui kosa lake. Yaani yeye kosa alilolitenda hakuna. Kwa hiyo ameenda kuomba vitu ambavyo havihusiani kabisa na yeye kuomba radhi. Havihusiani kabisa. Watu wote mmemsikia mdogo wangu Mandala. Naamini hakuja kuwa na mtu wa kumuelewesha sijui au vipi. Kwanza Mandala jamani, msiseme ana njaa. Mandala hana njaa. Mandala ni professional driver. Nadhani anakuwa na klasi C kavu. Si kavu mpaka unaipata usifanye masiara. Professional driver. Maana namuonaga na mabasi makubwa hivi. Kwa hiyo so kama ana njaa. Kutafuta kwingine kujiongezea kipato kwa matangazo hata madogo madogo, hata ukifanya tangazo ukipewa 20,000. Umetafuta kwa jasho lako, inaruhusiwa. Kwa hiyo tuepuke kwanza kuambiana huyu ana njaa na nini. Hii sio kitu kizuri, kwa sababu mtu ana familia yake, analisha familia yake, anasomesha watoto wake. Wewe ukiwa kumbaruala tu unamwambia mwenzako ana njaa, hata Mungu apende. Usimwambie mwenzio ana njaa. Hilo. Sasa nakuja kwa Mandala. Mandala haukatazwi urafiki. Urafiki haukatazwi kabisa na watu wa Yanga. Haukatazwi, sio wa Yanga wa yoyote. Mtu asisubutu kukukataza urafiki. Kwa hiyo wewe ulichoamini kwamba urafiki ndio na watu wa Yanga umekatazwa, hapana. Mimi rafiki yangu Famau, rafiki yangu Godi Yanga, na shahidi Mwalimu Yanga atakwambia, au Famau atakwambia, Godi atakwambia. Tunaambizana mema kila siku, mambo ya maisha tunafundishana, bwana usiwe shabiki wa hivi lakini una hiki, fanya hichi. Tunaambizana kufanya maendeleo. Namba moja. Yani ulichokosea wewe kwenye matamasha yao usihudhurie. Kwa Mchome akiwa anafanya tangazo na jezi ya Simba usikubali. Yani yule awe kwenye mwana Simba usikubali. Hivyo ndo havitakiwi. Kama ulikuwepo, nakuja sasa kwa Kizinga naunganisha kidogo hii, lakini bado niko kwako. Captain Kizinga alichokisema ni alikuwa sahihi, lakini hajajua sie tunanungunikia ni kitu gani. Hajajua yani ni kitu gani tunanukia. Tulifanya tangazo la shule kule. Godi Yanga na Baraka amenichukua tunakwenda hivi na hivi. Tulipofika kule nikaambia huyu anavaa jezi gani? Pale niliwauliza. Hamna, hapa kuna t-shirt watu watavaa. Mimi niko Mandala, Mukhtari, yani tuko watatu, mimi, Mukhtari na Mandala. Sasa yule akataka ajumuishwe huku kuja kwa huku, nikamwambia we tafadhali huyo huko kwenye ngogo tupu. Kwa hiyo watu watatu alikuwa Baraka, alikuwa Godi, alikuwa na huyo Mchome kule kwa wenye nani yao. Hiyo ndo tulibadilisha tangazo na mimi nilikataa katakata. Kweli tulilifanya, lakini yule kaenda kufanya kama mtu wa wenzetu kule. Hapo huku tukawa mimi na Mukhtari na Mandala tunatoka huku zetu tunakuja ndo tumewakuta wale. Kwa hiyo Kizinga na kukanya hapo, badilisha hiyo kauli yako, sikukubali hivyo. Na natoa mfano ulio hai, watu wote waelewe. Mimi shabiki ambayo alokuwa anajifanya wa Simba nguli nimempeleka Yanga. Mimi. Na yeye mwenyewe anakiri, nishawahi kufanya naye interview pamoja na amekiri. Sababu ya yeye alikuwa wana Simba wamtaki, lakini sababu kubwa ni Mzaramo na kuja Nabii Meja. Ilitokea nafasi ya kwenda Makunduchi, kwenda Makunduchi kwenye place. Umeona? Baada ile naniu nikapigiwa na mhusika. Akaniambia bwana hichi utakuwa na Miraji. We Miraji mtavuta utakuwa na Miraji. Nikamwambia haina shida. Akanipigia msaidizi wake. Akaniambia bwana nadhani yeye aliambiwa unayo namba ya Mzaramo, nadhani akasema nayo, lakini akaipata namba ya Mzaramo kwa Nabii Meja. Nabii Meja alitafuta kwa Kisugu, avoipata akampa yule mtu. Akanipigia. Kunipigia bwana Mzaramo vipi bwana, mambo vipi safi sasa?
kuna hii na hii, kwa hiyo wataenda mashabiki wawili wa Yanga na wawili wa Simba. Nikamwambia sawa. Shabiki ambayo nikamuuliza, kwa hiyo ni mpange? Umpange nani? Wewe utakwenda na mwenzio Nabii Meja, na Godi atakwenda na Jimmy Kindoki atakwenda na Mwalimu. Nikamwambia Nabii Meja sio Simba bwana. Wewe umjui Nabii Meja? Nikamwambia namjua bwana, kila siku yuko waelezea watu wa mpira tunajuana. Sasa Nabii Meja ni Simba. Nikamwambia sio Simba. Lini kaizungumzia Simba vizuri? Kila siku anaizungumzia Simba vibaya. Kwa hiyo ina maana ukimuona mtu namna ile ni sio Simba. Kwa hiyo huyo ni sio Simba. Safari na huyo sina. Niende na Miraji. Kauna naniu, mimi ni ishara naniu, Miraji Simba, niende na Miraji. Basi ngoja nitakupigia. Basi baadaye akanipigia, haya poa basi, kwa hiyo na Miraji. Mimi nikampanga Miraji, mimi na mwanangu Miraji na mwanangu Jimmy Kindoki, Mwalimu, tukaondoka zetu Zanzibar. Umeona Makunduchi, tukavaa tukarudi awamu ya pili tunaenda wote. Katika wote sasa, kabla ya kwenda wote, yule akafanya interview, kaja na jezi ya Yanga pale kwenye kipindi. Akasema mimi sasa nimehamia Yanga rasmi kwa sababu wanangu wana Simba hawanitaki. Wamenikataa, wanitaki, kwa hiyo rasmi Yanga. Kwa hiyo tukaondoka wote, yeye akiwa Yanga kule. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa sababu ya kumkataa kwenye hiyo kwenda kule. Hadi leo yuko Yanga. Pamoja inakuwa ile kijikongozo, na alipokwenda wakati tunakwenda wengi sasa kule, yeye alipokuwa yule kuna watu walikosa nafasi wakakasirika, na najua Akilimali Makame alikuwa Kevo, wote walikasirika. Anaendaje yule kaja juzi hivi na hivi, lakini ndio hivyo, riziki ilikuwa yake basi. Kwa hiyo ina maana tuambizane ukweli. Kwa hiyo makosa yake yeye ni kujihusisha kwenye matamasha. Na kupa mfano mwingine, alikuwa pasi milioni wakati Msomali wa Magoroto anatoka huko, walikuwa wanaenda kupongezana Jimkana. Pasi milioni alikwenda, nilichezea matusi mpaka mimi mwenye rafiki yangu na Mandala shahidi, uliona kwenye magrupu yote walikuwa wanamtukana, wakimwambia mzee ana njaa anafanyaje. Alienda kwenye ile hafla. Kwa hiyo ina maana Mandala, wewe sio urafiki unakubaliwa na kila mtu, urafiki na kila mtu, lakini kwenye matamasha yao wewe kama hiyo hatuna desturi hiyo mila usifanye. Mashabiki wako watakuchukia. Haiwezekani leo useme mashabiki wa Yanga sio marafiki zako, wataki, utaongea sijui nini. Urafiki upangiwi kwenye jambo lile ambalo desturi yetu na mila zetu haziruhusu. Usifanye, usiende. Wewe ulikuwa unakwenda kila sehemu, watu wanakuona, wanakulalamika, na mimi nilishakukanya. Basi labda niwaambie tu hivyo. Kwa hiyo Mandala, nadhani utaelewa nini ambacho washabiki wa Simba hawakitaki. Sio hiyo ya kufatana na wale binadamu, wakatazwi hivyo. Hiyo ni kukuingilia uhuru wa maisha yako.